Kuzungumza vijana namba ni kukusudia vijana ambao wanaweza kuleta athari nzuri katika jamii, mithali au mfano wa athari zinazoletwa na namba. Sifuri hata zikiwa kumi, lakini kama ni sifuri peke yake hazina maana. Ukiongeza moja tu, hizi sifuri zinapata maana kubwa sana. Kwa hiyo wewe kuwa hiyo moja, au ukiamua kuwa namba mbili, ukiamua kuwa namba tatu, ukiamua kuwa namba nne, namba yote utakayochagua. Lakini amini, kijana wa Kiislamu, wewe ni namba katika Uislamu. Kijana mwenzangu, unachotakiwa kuamini, wewe ni namba katika jamii na unaweza kuleta athari kubwa sana katika jamii. Wakati Mtume alayhi salatu wasalam, kulikuwa na vijana masahaba ambao ni vijana namba na walikuwa namba kubwa sana. Nafikiri mmewahi kumsikia sahaba mmoja, Qa'qa ibn Amr at-Tamimi radiyallahu ta'ala al-Qa'qa. Ukisikia jina lenyewe au ukilitamka, ukumbi mzima kama vile ulitetemeka. Al-Qa'qa, al-Qa'qa ibn Amr at-Tamimi. Huyu bwana alikuwa ni mtu mmoja, lakini alikuwa namba kubwa sana kijana huyo, kiasi ya kwamba wakati wa utawala wa Abu Bakar Siddiq Allahu ta'ala anhu, aliwahi kutuma jeshi maeneo fulani, akaletewa barua na kiongozi wa jeshi kwamba tunahitaji msaada, niongeze ya wanajeshi. Akawapelekea mtu mmoja tu ambaye ndio huyo Al-Qa'qa ibn Amr at-Tamimi, mtu mmoja peke yake. Kisha akaandika ujumbe kwa kiongozi wa jeshi akisema, la sautu al-Qa'qa ahaku min alfi faris, sauti tu ya Qa'qa, mshindo wake anaupiga vitani, una athari kushinda wanajeshi elfu moja. Wewe na namba katika jamii. Kuzungumza vijana namba ni kukusudia vijana ambao wanaweza kuleta athari nzuri katika jamii, mithali au mfano wa athari zinazoletwa na namba. Sifuri hata zikiwa kumi, lakini kama ni sifuri peke yake hazina maana. Ukiongeza moja tu, hizi sifuri zinapata maana kubwa sana. Kwa hiyo wewe kuwa hiyo moja, au ukiamua kuwa namba mbili, ukiamua kuwa namba tatu, ukiamua kuwa namba nne, namba yote utakayochagua. Lakini amini, kijana wa Kiislamu, wewe ni namba katika Uislamu. Allah azza wa jalla ametupa vipaji tofauti tofauti, na naamini wale ambao leo watakwenda kutunukiwa au kuzawadiwa ni vijana kutoka kada mbalimbali. Anataka nini? Wa kwanza akasema, atamanna law anna hadha albayta mumtali'an jawharan wa huwa anfiqu fi sabilillah, natamani lau hii nyumba tuliyokaa ni dhahabu au fedha au vitu vya thamani, ni vitoe katika njia ya Allah azza wa jalla. Wote wakatamani vitu vya namna hiyo, lakini Umar ibn Abdul Aziz alipofika wakati wake akasema, atamanna annani mithlu abi ubaida wa salim mawla abi ubaida astainu bihim fi ila'i kalimatillah, mimi natamani lau ningelikuwa na watu katika serikali yangu. Akataja baadhi ya vijana kina Muad moja na wengine, astainu bihim fi ila'i kalimatillah, ili niwatumie katika kuinua na kuipeperesha bendera ya Allah azza wa jalla. Fani ulionayo, elimu ulionayo, umahiri ulionao, amini kwamba unacho cha kufanya katika kupitia elimu yako, ikawa ni sababu Uislamu kwenda mbele kwa ajili yako. Huu ni muda wetu vijana, tuzinduke na hatujachelewa. Tunaweza kufanya tukaleta mabadiliko katika jamii. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.